wale ambao wanadharau biashara ya bodaboda, they should listen to you. Yeah, you speak 10 times better than they speak. Kwa sababu mumetueleza vile hii biashara kidogo inapangana mpaka inakuwa biashara kubwa. Mumesema vile pale chini mtu wa bodaboda anaanza akipata pesa, aanze na kuspend, anaanza na kusave. So, I mean, surely, hakuna vile mimi nitaongezea hiyo umesema, Peter. Ule ambaye yako chini pale, we are saying it is time we have a conversation about ordinary people and their ordinary hustles. It is time we give a ladder to the man at the bottom so that we can all be climbing up. It is not a must that the majority must be at the bottom of the pyramid. We can change that pyramid so that we can change the status of every Kenyan.